Ebana, habari za muda huu, karibuni Sports Leo TV. Karibuni sana ndugu zetu wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Hakika tunawapenda sana, lakini pia tuzidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuweka tukiwa na afya njema kabisa, kwa kuweza kukutana tena kwa wakati mwingine kama huu. Na kama ndo kwanza unajiunga na Sports Leo TV, tafadhali tunakuomba gusana ino subscribe, na pia hakikisha unagusana kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Ebana, kama kawaida tunaona mambo yanazidi sana kwa moto na mambo yakizidi sana kunoga, na moja kwa moja hadi hivi sasa swala zima linalomhusisha beki Matata, beki wa kulia Shomari Kapombe, ni miongoni mwa beki ambaye mwenye uwezo mkubwa sana, ni beki ambaye ni tegemezi ndani ya klabu ya Simba. Lakini si hapo tu, hadi tumeweza kushuhudia katika timu ya Tanzania Taifa Stars amekuwa na mchango mkubwa sana. Basi moja kwa moja kwa taarifa ambazo ni za kuthibitisho kabisa yeye kuhusiana na kujiunga na mabingwa kutokea kule nchini Afrika Kusini, timu ambayo inayofanya vizuri sana, inayoshiriki klabu bingwa barani Afrika, inafahamika kwa jina la Mamelodi Sundowns. Ni miongoni mwa timu ambayo kikweli yenye uwezo mkubwa sana, tumeweza kushuhudia hadi hivi sasa wao wakiwa wanafanya vizuri. Basi moja kwa moja tunazo taarifa ambazo kikweli zimekuwa ni pigo kubwa sana ndani ya klabu ya Simba, lakini si hapo, tunaona kama vile ni faida pia, kutokana ni jinsi gani wanajivunia kuweza kukuza vile vipaji na kuhakikisha kwamba wachezaji wao wanaonekana kila kona ya Tanzania na nje ya Tanzania. Basi moja kwa moja tunakuomba, kwanza kabla hatujaendelea, wewe ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, tunakuomba fanya komenti hapo. Je, umeridhishwa kwa kuondoka kwa huyu mchezaji beki matata sana, beki wa kulia wa klabu ya Simba, Shomari Kapombe? Tunakuomba fanya komenti hapo. Je, umeridhishwa kuondoka kwa mchezaji huyu, kwa sababu tunaona amekuwa na mchango mkubwa sana, na hivyo basi kwa taarifa ambazo ni za kuthibitishwa kabisa kwamba yeye ataondoka ndani ya klabu hiyo ili kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda kubadilisha upepo. Lakini kwa taarifa ambazo mara baada ya kuweza kushuhudia zikizidi sana kuvuma kwa muda mrefu sana kuhusiana na beki matata wa kulia wa klabu ya Simba, Shomari Kapombe, huyu ni miongoni mwa beki ambaye tegemezi kubwa sana ndani ya klabu hiyo, ambazo zinadaiwa kuwa yeye kuhusiana na mabingwa kutokea kule nchini Afrika Kusini, klabu matata sana inayofahamika kwa jina la Mamelodi Sundowns, ni miongoni mwa timu ambayo inayofanya vizuri katika ligi kuu ya kule nchini South Africa. Lakini si hapo tu, hata klabu bingwa barani Afrika tunaona ikizidi sana kufanya vizuri. Basi kwa taarifa ambazo ni za kuthibitisho kabisa kwamba zinadai kuwa hadi hivi sasa timu hiyo matata sana ipo tayari kuweza kumsajili mchezaji huyu, kutokana kwanza moja, mchezaji huyo hadi hivi sasa msimu huu wa mwaka 2020-2021 imebakia miezi michache ili aweze kumaliza mkataba wake ndani ya klabu ya Simba. Hivi basi kwa taarifa ambazo ni za chini chini kabisa zinadai kuwa huenda mchezaji huyo Shomari Kapombe akasajiliwa na klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns, ambapo taarifa hizo tunaona zikizidi sana kutrend huku na kule kwamba mchezaji huyo tayari ameshafuatiliwa sana na uongozi wa klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns, ama matajiri hao wapo tayari katika swala zima la kuzungumza na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata saini ya mchezaji huyo ili aweze kuweka nguvu ama kuongeza nguvu ndani ya klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns, ambapo taarifa hizo tunaona zikizidi sana kuzuka huku na kule. Lakini kwa taarifa za chini chini, huenda Shomari Kapombe kwa msimu ujao wa mwaka 2021-2022 tukakosa kumuona ndani ya klabu ya Simba kama usajili wake utakamilishwa na mabosi hawa klabu ya Simba, kama wataridhishwa na kwa kuondoka beki wao matata sana, basi moja kwa moja mchezaji huyo atakutimkia kule Afrika Kusini ili aweze kwenda kubadilisha upepo wake na kujitazama, je, ana uwezo gani katika timu za nje. Basi hilo ndo jambo tunaona likizidi sana kutrend huku na kule. Lakini jambo muhimu sana, tunaamini kwamba soka ni biashara, lakini pia soka linahitaji uvumilivu, na tunaamini kwamba Shomari Kapombe huenda kama akienda huko, basi tunaamini kwamba atakwenda kufanya mambo mengi sana, kwa sababu ni miongoni mwa mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa. Lakini si hapo tu, amekuwa na mchango mkubwa ndani ya klabu ya Simba, lakini kama atakwenda huko, basi tunaamini atakwenda kubadilisha upepo na atafanya mambo makubwa, kutokana atajiwekea
akipokea ule uzoefu lakini pia akijiongezea ubunifu zaidi. Hivi basi sisi kama wa Tanzania lakini pia wadau mbalimbali wa soka tunazidi sana kumwombea kila la heri mchezaji huyu Shomari Kapombe ili aweze kufanya mambo mengi sana na ajiandae kama yupo tayari kwenda huko basi ili aweze kwenda kuonyesha uwezo wake. Lakini tunaamini kwamba Simba Sports Club ni miongoni mwa timu kubwa sana na pengo lake la Shomari Kapombe tunaamini kwamba watalifanyia jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba wanampata mchezaji mwingine kabla huyu hajaondoka. Lakini kwa taarifa ambazo za chini chini hizo zinadai kuwa ni tetesi ambazo kwa kweli tunaona zikizidi sana kwa trendi, tunaamini kwamba kuna chochote kile ambacho kitakachoweza kutokea kwa sababu mchezaji huyu hadi hivi sasa amebakiza miezi kadhaa ili aweze kumaliza mkataba wake ndani ya klabu ya Simba. Je, kipi ambacho kitakachoweza kutokea? Itawezekana Simba Sports Club kumwachilia mchezaji huyu mchezaji tegemezi ni beki tegemezi wa upande wa kulia Shomari Kapombe? Basi tutashuhudia pale baada ya mkataba wake kumalizika. Huenda Simba Sports Club hawataweza kumruhusu kuondoka na kitakachofuatilia basi ni kumuongeza mkataba ili aweze kusalia ndani ya klabu hiyo. Tukumbuke kuna wachezaji wengi sana ndani ya klabu hiyo ya Simba takriban 13 ambao wanatarajiwa kumaliza mikataba yao ndani ya msimu huu tulionao. Basi mengi sana itakaweza kutokea. Kikubwa sisi Sports Law TV kama tulivyoweza kuandalia kuwaletea taarifa hii kuhusiana na Shomari Kapombe, beki nambari moja sana, beki matata wa upande wa kulia kwenda kule amchini Afrika Kusini na madai kwamba atasajiliwa na klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns ili aweze kwenda kutia nguvu. Basi je, jambo hilo litakamilika? Na tunaamini kwamba kuna mengi sana ambayo yatakayoweza kutokea. Kikubwa wewe usikae mbali kwa sababu tunaamini timu nzima ya Sports Law TV ipo kwa ajili yenu na inahakikisha kwamba inawapatia zile taarifa zote moto moto kuhusiana na masuala ya michezo na burudani lakini pia kuhusiana na jamii yetu ambayo inatuzunguka. Kikubwa tunakuomba kama ndio kwanza unajiunga nasi, tafadhali gusa neno subscribe lakini pia hakikisha unagusa na ngere ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Lakini jambo muhimu tunaamini kwamba Shomari Kapombe yeye kama yupo tayari na tunaamini kwamba kuna mengi sana ambayo yatakayoweza kutokea na tunaamini kwamba Shomari Kapombe basi amelezishwa na kuondoka Simba Sports Club ili aweze kwenda kule nchini Afrika Kusini katika klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Na kwa taarifa za chini chini zinadai kuwa Shomari Kapombe yeye amelezishwa kwa sababu ameamini kwamba hapa ndio soka lake linazidi sana kukua. Je, wewe kama ni mdau wa soka lakini pia ni shabiki kinakinake wa klabu ya Simba lakini pia ni shabiki wa Shomari Kapombe, unamshauri nini aweze kubaki ndani ya klabu yake ya Simba ama aende huko Afrika Kusini akabadilishe upepo? Basi hilo ni swali la kizushi tu. Tunakuomba fanya kucomment hapo, maoni yako ni muhimu sana ili tuweze kubadilishana yale mawazo na kila mmoja ana mawazo yake. Hivi basi sisi tuna mengi zaidi kusema. Asanteni na Mwenyezi Mungu abariki sana. Kikubwa tunakuomba kama ndio kwanza unajiunga nasi, tafadhali gusa neno subscribe lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Sasa asanteni kwa harini. Bye. Sports Law TV ni chaguo la wengi.